These wonderful people, wise kujeni tafadhali. Kujeni, tuwapigieni makofi, tafadhali, karibu tafadhali. Msiyo, utaki tuwamea bali. Hii harusi ni ya wasanii bwana. Au sio? Thank you very much. Majina yangu ni Mr. Wise. Kasolo kwanza ongera sana na Mama Shine. Nyinyi ni marafiki wangu wa kitambo sana. Kwa sababu tumekuja msione kama tumefanya kuamua tukuje kwa sababu kuna mahali tunakimbia. Mimi na Mboka Mbio. Asiye Mboka Mbio? Mboka Mbio. So Kasolo kwa upande wangu mimi natoa zawadi ya 10,000. Kwa sababu nyinyi ni marafiki zangu. And I really appreciate for your support on my side. And I don't know what to say. Thank you very much, bro. Thank you. Amen. Wow. Piga picha, go piga picha. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Yeah, naitwa Dani Pimbo Kambiu. Nafanya kazi kwa ofisi ya Governor Machakos, Communication Office. Kasolo amekuwa rafiki sana. He has been supportive, so tumekuwa hapa kutoka asubuhi na yeye. Na it's ametuonyesha the way to go. So kuna zawadi yangu hapa. Asante. Sawa, barikiwa ni sana. Amen. Haya, tukipiananga zawadi hivyo, kuna kama hauna cash. Kabla ya Sami Kioko wajitayarishe, naomba uchukue simu ya Kasolo, nampatia simu tu. Naomba uchukue simu, kama kuna namba ya Kasolo utume kwa hiyo pesa. Na kama kwa hiyo simu, kama una namba yake ni 0702-907-149. Wacha nirudie, 0702-907-149. Utume kitu nzuri, iko na zero nyingi, safadhali. Ndiyo ikue ya baraka. God is good all the time. Gaiwa kwai nui wengwenda. Ai nui weng. Umu miteva sama nui wengwenda. Nakasolo umu miteva sama no wengwenda. Hati uki la zenjai na mwazi wa nigika kwa nevati. Isu numbai tingwa kisulu liko ngamwa vulando. Oh my goodness. I'm happy for you, Papa. Congratulations, Mr. and Mrs. Stephen Kasolo. I'm happy for you. These guys came for my wedding in 2019, and I appreciate. Now you tata, ni watu ana, na in the unit weleke levalava siyo tuyo. Gaya peke nesa, nieta mwana inonengo na kwa blessing. Kana mwana de dona blessing, tuyo? Mwana nudha na blessing, inonenga blessings, siya kwa kwani. Nina rumangili itano, just receive it from your son. Thank you so much. My name is Kenny Bizzoh, Mukambo International. Kenny Bizzoh menona, kuwa ni vizuri. Aya, tupigieni Kenny Bizzoh na Wise makofi. Now, I was told tuko na dancers wa Kasolo alafu niite Sami Kioko. Kama wako na kitu wakuje walete, na kama bado jamaa